Na familia moja katika eneo la Mbale, kaunti ya Vihiga imesalia katika njia panda baada ya serikali ya kaunti hiyo kuwazuia kumzika mpendwa wao kwa zaidi ya miezi mitatu sasa kutokana na mzozo wa ardhi. Familia hiyo imeshindwa kulipia ada ya chumba cha kuhifadhi maiti, wakihofia kwamba huenda mzozo huo ukaendelea kwa muda mrefu. Polisi walifika nyumbani kwa siku ya maziko na kusisitiza kwamba mwenda zake hafai kuzikwa katika boma hilo. Mwanahabari wetu Willy Lusige na taarifa hiyo. Familia ya mhubiri Ezekiel Maviso Ondege haina amani tangu tarehe 11 Oktoba mwaka 2020 baada ya babao kufariki alipougua kwa muda. Yohana mwaka wa 62 mwezi wa 10 tufanya harusi naye. Tanga alinioa tu kama hapa kwa shamba yao tu. Familia yake ikiwa katika hatua za mwisho kuandaa maziko yake ilipigwa na butwa baada ya kupata ilani kuwa mwenda zake hangezikwa katika ardhi hiyo walioimiliki tangu wakati wa mababu zao, kutokana na kuwa ardhi hiyo inamilikiwa na kaunti ya Vihiga. Tulikuwa tumejipanga tarehe 19 tumtoe jioni. Walidhani ni mzaha hadi walipotumiwa polisi kuzuia maziko hayo kwa kile kinachodaiwa kuwa walipewa ardhi nyingine na serikali ya kaunti ya Vihiga miaka ya nyuma na kutakiwa kuhama hapo. Nikapigiwa simu, maaskari wamekuja nyumbani. Sasa ndio nikashindwa, wamekuja kufanya nini? Wanasema msizike mzee. Licha ya kuwa familia hiyo imewazika wapendwa wao waliofariki majuzi shambani humo, kaunti ya Vihiga imedai inamiliki ardhi hiyo na kwamba familia hiyo inafaa kuhamia eneo jingine walonunuliwa kama ridhaa miaka ya nyuma. Tumezika hii familia watu kama 5 na hatujawahi ona shida kama hiyo. Lakini hii ya mzee imeleta tabu. Ila familia hiyo imekwama isijue la kufanya, huku ada ya kuhifadhi mwili ikizidi kupanda. Mwaka jana mpaka wa leo na bill bado inaongezeka. Safari ya kusubiri mahakama ifanye uamuzi ingali ndefu baada ya vikao kuahirishwa, familia ikisema hata itakapopata ruhusa ya kumzika marehemu haitaweza kulipia ada yake. Kama nisaidie nizike mzee wangu. Hata mimi nisema kana watu wazio angaucha tengoja tuzike mzee ndio angeanza kesi. Sasa wataki mtu anakaa kwa mukiri hata mpaka mimi nasikia uchungu. Mzozo huu wa ardhi sasa umesababisha familia hii kubaki katika njia panda, wasijue ni lini watakapomzika mzee Ezekiel. Willy Sigekete News, Mbale, Vihiga. Natumai kwamba suluhu ya haraka itapatikana ili